ingine, na hapa atakuwa naombea taifa letu la Kenya pamoja na Kwale County. Karibu sana Bwana Sheikh. بسم الله الرحمن الرحيم يا الله tunakuomba uibariki nchi yetu ya Kenya iwe nchi ya amani na neema na baraka ewe Allah nakuomba utuletee mvua zenye baraka katika nchi yetu ya Kenya wabariki wakulima wote wapate mavuno yenye neema na baraka tujalie tupate chakula na kuweka katika nchi yetu ya Kenya. Ewe Allah, libariki jimbo letu la Kwale. Amani iliyoko katika jimbo letu la Kwale Mwenyezi Mungu uidumishe. Ewe Allah, waunganishe viongozi walioko katika jimbo letu la Kwale. Umbariki kiongozi wetu wa jimbo la Kwale. Ijalie iwe ni jimbo lenye amani na baraka na furaha. Kwa jina lako Mwenyezi Mungu tunakuomba. Ampatie Bwana Yesu makofi pia kwa ajili ya hiyo. Asante Bwana Sheikh. Basi moja kwa moja tunaenda kuongozwa pia maombi ya kumwombea rais wetu wa Kenya na uongozi wote wa taifa hili la Kenya na yule ataenda kutuongoza katika hiyo si mwingine bali ni askofu Peter Mwero. Karibu sana baba askofu. Asante na tuombe. Mfalme uliyeumba mbingu na nchi, tunakuja kwako siku ya leo. Tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza. Wewe ndiwe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Pokea sifa zote, pokea utukufu, maana enzi na mamlaka ni zako hata milele. Ninakushukuru maana kwa neno lako umesema, kabla ya mambo yote maombezi yafanyike, sala na dua kwa wale walioko katika mamlaka na kwa viongozi wote, ili Bwana tukaishi kwa utulivu na amani. Ewe Mungu uliyesema hakuna mamlaka iliyopo ambayo haujaiweka, tunakushukuru maana kwa taifa letu la Kenya umetupa viongozi, umeweka mamlaka. Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Ruto. Bwana ni wewe umemweka kwa ofisi ya raisi. Ni wewe ambaye umemchagua mtumishi wako. Siku ya leo tunamuinua mikononi mwako. Umpe afya, umpe uzima. Umbariki na umpe nema. Umpe kibali machoni pa taifa hili na mataifa yote. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliyempa Suleimani hekima na maarifa, naomba kumwajalie mtumishi wako hekima isiyokuwa ya kawaida. Naomba umlinde, naomba umtetee, naomba umpiganie, umkinge na mikono ya maadui, umkinge na mipango ya maadui, umkinge na mipango ya yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana umwema kwetu kwamba umetupa viongozi ambao Bwana